yananisababisha ninakuwa hai. Asingekuwa huyu Yesu, asingekuwa huyu Yesu, mwaka 86 ningeliondoka, na kama ningelipona 86 ningeliondoka mwaka 87. Yote ni miaka ambayo nimeanza kuishi maisha ya kutawaliwa na shetani, maisha ya kulewa hadi kulala mtaroni na kujitapikia kesho wananiokota, niko nyanga. Yesu amekuja kuniokota mwaka 92 mwezi wa 4 nikiwa nimeisha, hata sura yangu imepinda. Amen. Yesu Bwana ananyosha kama makensi wa magari, upande wa bodi gari limeanguka, wananyosha, wanapiga si mnazita ni pesti, wanakuja kupaka rangi, unakuta gari limenyooka. Yesu ni zaidi ya mafundi wa bodi. Yesu. Amen. Sura yangu ilikuwa imeharibika, imekongoroka. Sasa hivi unakutana na watu wanasema kwamba ese mchungaji auzeeki. Yes. Sema bwana zaeka bwana, angalia fahari ya wazee ni mvi. Angalia na mvi, Mungu kashusha upako kwenye ndevu, ni mvi tu, hakuna nyeusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika jioni ya leo nahitaji nizungumze na wewe ujumbe ambao Mungu amenipa ninaosafiri nao, ambao nazungumza Yesu ni rejesho la haki za wanadamu. Amen. Wengi unamuona Yesu na kumsikia Yesu kama mtu. Yesu unamsikia na kumsikia kama nabii. Unamsikia Yesu unamhisi, unamjaji kama mtume. Yesu sio nabii tu, Yesu sio mtume tu, ila Yesu ni Mungu aliye hai. Amen. Ambaye ameuvaa mwili ili kuja kurejeshea haki za wanadamu ambazo zilipotezwa na shetani. Amen. Wakati haki za wanadamu zilipotea wakati wa Adamu, mwanadamu wa kwanza pamoja na Hawa walivyokuwa wamezaliwa, wakawekwa baada ya kuumbwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akawapa masharti, akawaambia matunda yote yaliyoko kwenye bustani mwaweza kula, ila kasoro tunda mti wa matunda ulioko katikati ya bustani msiguse, kisha mkiguse na kula mtakufa. Katikati ya bustani ile kulikuwa na miti miwili, kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kulikuwa na mti wa uzima. Walikatazwa kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakila watakufa. Wakati huo shetani ambaye alikuwa ni malaika anaitwa nyota asubuhi, alikuwa amerushwa hapa duniani, amebadilika. Wakati huo ni nyoka. Maagizo haya alipewa Adamu. Adamu alipotoka